Ama ya yebire biga umanchumuli elia ni gotogo chaka kuruwa sense meri yomo baga onyamira na bomet. Singo kumanyabula ni go okomentika na kubo ibi kwa berigo kweni kiwa asigika. Saba menye kuruwa sense me yoba ere ire komenya no boba. Usanga ni gita seni Kiandizi TV ni go baga nili muwaziri wobori ndi weime kithure kindiki. Kwa imbo kia ege tambu kiro kebwenrete na boigo kweni kemnaangu kura bale obo ibi wetubo. Murikecho Brighton Makoli na talera sinsemecho na boigo goto haliganilia oroboti rukubuatia. Kwa bobo nene ni go baga ndete kweni kiwa sumabaga hawe kaunte Nyamira. Amo neli ya bomet magiga yobo ibi wetugo korekana kwira na sinsemo iyo. Aba menye kuruwa sinseme iyo ni go bono banyari bako mochega koruwekyo. Sibono batari kurare toro ekerobo ibi waira nireire sinseme iyo. Siku mbili ama tatu kwa wiki atuwezi ilia juu ngombe zimeenda. Na sieti ngombe zinakuja pande yetu. Tuko na majirani na mandugu zetu wa Rift Fara hapa. Alafu tuko na Bometi, alafu tuko na Transmara. So hii syndicate inakuwa ng'ombe zinaenda Bometi hapa, kuna Jeberung Forest, unapata imetokeleza imeenda Transmara hapa. Na tukitafuta ng'ombe, chivu wetu anatuambia kama huyu mzee, kuna mzee alikuwa ameibiwa hapo ng'ombe, aliambiwa atoe 10,000 ipewe chifu wa Transmara. Vile alipewa na kapewa picha, ng'ombe zilirudi. At the end of the day unapata umetumia gharama ya 50,000 ndio ng'ombe yako ifika hapa. Provincial administration na kwa kweli waliunganisha mimi, lakini ilibidi nitoe kitu kidogo ndio niweze kupata ng'ombe zangu. Ng'ombe zilipatikana, zilipita Bomet, zikaingia Transmara. Nilisipata zote na sikarudi na ilibidi niingize mkono kwa mfuko. Kulingana barabu ni goba mno ba mochirie abadene ni baba nyanyi mbokuru wa sense meyo asibano babaragire biarabu na ni goba manyete abaibia buo. Na si mtu mmoja ameibiwa, hiyo ni kitu ya weekly, kila siku mahala ng'ombe zinaberekwa huko. Provincial administration wanajua ya kwamba kuna wezi pale. Hata kwa ubande wa askari wanajua kuna wezi pale. Ng'ombe zangu zilipatikana kwa boma la mtu, lakini mwezi mwenyewe hajawahi kusiku. Na hizi zingine ambazo zinaibwa, ng'ombe zinarudi lakini mwezi anawajwa. Si ati zinapatikana njiani. Ndio naona ni changamoto kweli na kisungumuti kidogo. Bono ni kwa nyari ba kumaboli. Mwasiri bobole ndi wahi mekidure Kindiki. Sisi tunaomba Kindiki, hii maneno nguvu yote umepeleka huko North Rift, tunataka pia ikuche hapa kwetu. At least na sisi tulale na amani. Hii serikali tuliweka na watu wetu walale na amani. Hiyo ndio tu mimi nasema. Sijui kama Matiangi kutoka wezi walifunguliwa. Ndio nasema serikali hii etusaidie, wako na uwezo, wako na njia, kwa sababu wezi wanachulikana. Sasa naambia serikali yetu itusaidie, masikari wengi wakuje kama haira ongapa, kama ng'ombe kikibigwa wakuje watusaidie. Kulingana barabu ni goba tebruna ni gobono ya babetere ili gotarara chitoro anene kerobono bakore ndi tugo ya abo asobotuko ubogima. Siku isi aturali kwa nyumba sababu hapa kwesi wana kwa kila siku wanakuja hapa kwetu kutubia ng'ombe. Tata rasimu urare kwa poma ndani na ng'ombe kama mdara na mtoto wako. Ulala kuanzia saa nane kwa sababu ya wishi. Kwa hivyo mnatokanga nje mara tatu mara nne kwa kuangalia ng'ombe kama siko. Bono ni goya tigeire subudineni babanya nyimbo kuruwa sense meyo anenekera bamenya bukuruwa sense meyo bakuboria unage somo wa sirio mokoro buburendi waime Fred Matiangi aruwa sekerogo ni gobo ibyo bubo iranire sense mo eyo gulipotere getaseni Kiandizi TV irerane Brighton Makori.